Asanteni sana, karibuni na kujina mwalimu Hoka. Leo hii niko hapa pia kuendeleza masomo kuhusu sarufi. Wakati uliopita katika sarufi tuliweza kuangalia maana ya lugha, tukaweza kuangalia vibashio vya lugha, tukaweza kuangalia sehemu za utamkaji, tukaweza kuangalia sehemu za utamkaji. Leo hii sasa ningependa turejelee pale kwa vibashio vya lugha, na tutaanza kwa kibashio cha kwanza maalum ambacho ni kibashio kinachoitwa sauti. Nilikuwa nishawaeleza kuhusu maana ya sauti, tukasema kwamba sauti ni vitamkwa vya lugha mahususi, au tunasema kwa kifupi tu kwamba sauti ni kitamkwa cha lugha fulani mahususi. Katika lugha ya Kiswahili tunapata makundi mawili ya sauti. Kwa mfano, ningependa ufahamu kwamba kila lugha ina sauti zake. Hiyo ni sifa moja muhimu sana kuhusu sifa za lugha. Kila lugha ina sauti zake. Hivyo basi sauti, lugha yetu ya Kiswahili ina sauti mbili kuu. Sauti ya kwanza ikiitwa irabu na sauti ya pili ikiitwa consonant. Tuangalie irabu. Irabu ni nini na mifano ya irabu? Kwanza kabisa tukiangalia mifano tunapata kwamba irabu ya kwanza ni a, ya pili ni e, ya tatu ni b, ya nne ni o na ya tano ni u. Kwa hivyo hizi ndio irabu za Kiswahili. Unapoandika sauti zozote zile, mpata mzuri. Unapoandika sauti lazima ziwe katika kicharazio. Kicharazio ni alama hiyo. Alama hiyo huitwa kicharazio, zikiwa mbili ni kicharazio. Kwa hivyo ukiandika herufi, kwa mfano uandike a bila kicharazio, si sauti tena bali ni herufi tu, ni herufi tu. Ni sauti ya kawaida. Irabu ni nini? Irabu ni nini? Hizi ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa haizuiliwi, au tunasema sauti ambazo zinapotamkwa hewa haikatizwi. Ndio, hewa haiwezi kukatizwa. Hiyo ndio sifa mojawapo, ama hiyo ndio tofauti iliyopo kubwa kati ya irabu na consonant. Sifa za irabu. Sifa za irabu ni mahususi kama unavyoona hapa. Moja ni kwamba irabu kwa jumla ni tano. Sifa ya pili ni kwamba hewa haizuiliwi zinapotamkwa. Irabu zote zinapotamkwa hewa huwa haizuiliwi. Kisha zote ni sauti guna. Nitaeleza maana ya sauti guna wakati ujao, lakini utakalofahamu kwamba irabu zote ni sauti guna. Nayo sifa ya mwisho ni kwamba zote zinatamkwa kwa ulimi. Irabu zote hutamkwa kwa kutumia ulimi. Ukikosa kuwa na ulimi, basi utamkaji wa irabu itakuwa ni jambo la ndoto. Basi tuende katika sehemu hii ya pili, tuangalie vigezo vya kuainishia irabu. Vigezo ni sheria mbalimbali, ni kama vizingiti ambavyo vimewekwa kukusaidia wewe kuwa na kipimo cha kukimbia au kipimo cha kueleza. Unaeleza kufika wapi? Unaeleza kwa kuzingatia nini? Kwa hivyo hiyo ndio maana ya vigezo. Kwa mfano, wakiweza kuambia kwamba mtu akuulize swali kwamba kwa kuzingatia kigezo cha jinsia, eleza kwamba taifa letu lina watu wangapi. Utakapozingatia kigezo cha jinsia, uweza sema kwamba taifa letu lina jumla ya watu wa aina mbili, au ni watu jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Kwa hivyo kulingana na jinsia uweza sema vile. Kwa hivyo basi naamini umeelewa. Ukizingatia kigezo kwa mfano cha rika au umri, utasema kwamba kuna makundi matatu ya watu katika taifa letu. Moja, kuna watoto, kuna vijana na kuna wazee. Asante. Kwa hivyo vigezo vinavyozingatiwa kueleza ama kutaja sifa za irabu mbalimbali, moja ni sehemu ya ulimi ya kutamkia. Kumbuka kwamba irabu zote zinatamkwa kwenye ulimi. Hapa basi tunaangalia sehemu gani ya ulimi ambayo tutatumia kutamka irabu. Pili ni mwinuko wa ulimi. Jinsi ambavyo ulimi unainuka wakati tunapotamka pia ni kigezo. Na mkao wa midomo. Midomo inakaa vipi wakati ambapo tunatamka irabu hizi mbalimbali? Nililochora hapa ni jedwali, lakini jedwali hili ningependa ufahamu kwamba si picha tu, bali ni ulimi. Ulimi wa viumbe vyote ulimwenguni, labda ikiwa sisi fahamu vizuri, vyote ulimi wao ukaa katika umbo hilo. Na ndio sababu nimeweza kuchukua umbo hili nikaweza kutumia kama maelezo jinsi ambavyo tunaweza pata sifa za irabu kwa pesi. Wanafunzi wengi wanapofika kuketi kwa mtihani wa K
KCSE huwa wanapata tatizo la kueleza sifa za irabu sababu ya kutokuwa na ufahamu wa jinsi ya kuchora mchoro huu. Ni mwepesi na una majibu yake moja kwa moja. Nitakuonesha jinsi ya kutumia mchoro huu na nitakuonesha kwa kuuliza swali. Mfano, unaweza kuuliza swali jepesi kwamba taja sifa za sauti, sifa za sauti tuende kwa A. Kwa hivyo utakapoulizwa swali kama hili kwamba taja sifa za sauti A na kwenye mabano wakupe alama, huu ni mfano tu. Alama nne, kazi ni mboga, kazi ni mboga. Cha kwanza kumbuka kwamba jibu la kwanza, kumbuka kwamba sauti A ni irabu. Kwa hivyo jibu la kwanza andika hapa irabu. Sifa ya kwanza ni kwamba A ni irabu. Sifa ya pili, sifa ya pili tunaangalia kigezo. Tuna kwa kigezo cha kwanza. Kigezo cha kwanza ni sehemu ya ulimi ya kutamkia. Tunatamkia wapi? Sehemu ya ulimi ya kutamkia. Tunatamkia wapi kwenye ulimi? Kwa hivyo tutaenda kwa sauti hiyo A. Tutagundua kwamba sauti A inatamkiwa mbele ya ulimi. Sauti hizi mbili A na U na I. A na I zinatamkiwa mbele ya ulimi. Kwa hivyo unaandika kwa kifupi tu kwamba sauti ya mbele. Punguza kuandika maneno mengi katika mtihani wako. Andika tu sauti ya mbele. Hilo ndio jibu. Hiyo ndio sehemu ya ulimi ambayo tutamkia. Hiyo ndio sehemu ya ulimi ambayo tutamkia. Jibu la tatu ni kuangalia kigezo cha mwinuko wa ulimi. Ulimi huinuka wapi? Tutagundua kwamba katika sauti hii kuitamka ulimi huinuka kati. Kwa hivyo ni sauti ya kati. Usijisumbue. Kisha jibu la mwisho, jibu la mwisho, jibu la mwisho tutasema kwamba sauti hii A pale ambapo inatamkwa ni kwamba inapotamkwa ni kwamba midomo hutangaza. Hicho ni kigezo cha mkao wa midomo. Mkao wa midomo, midomo hukaa vipi? Tutasema kwamba mkao wa midomo ni kwamba midomo hutangaza. Hiyo ndio sifa ya mwisho. Tutasema kwamba midomo hutangaza. Utakapomaliza hivi, amini usiamini, utakuwa ushapata alama zako zote nne. Utakuta jumla ya alama zako nne. Utakapoulizwa sifa ya herufi nyingine yote, acha nikupe mfano. Mfano kuulizwa sifa ya herufi E, usijisumbue. Sifa ya kwanza ni kwamba E ni irabu. Sifa ya pili, fanya hivi. Sema ni sauti ya juu, sauti ya mbele, mdomo utandazwa. Twende kwa sauti A. A ni rahisi. Sema hivi. Sauti ya chini, sauti ya kati, midomo hutandaza. Sababu herufi zote ambazo ziko upande huu, midomo hutandaza. Hiyo ni A, E, I. Midomo inapokaa hivi, tunasema kwamba midomo imetandaza. Kisha, angalia sehemu hii nyingine. Kwa mfano, nimekuambia taja sifa za sauti O. Ni rahisi sana. Sema sauti ya kati, sauti ya nyuma, midomo hutandaza. Enda hivyo tu. Ama unaweza hata anzia huko juu. Unaweza pia ukaanzia hapa na ukasema kwamba midomo huviringa, pole, midomo huviringa, sauti ya nyuma, sauti ya kati. Midomo huviringa, sauti ya nyuma, sauti ya kati. Kama ni sauti kuu utasema kwamba ni sauti ya juu, sauti ya nyuma, midomo huviringa. Midomo huviringa ni kukaa vipi? Sauti zote hizi mbili O na U, tunapozitamka tutagundua kwamba midomo inachukua umbo fulani la mviringo. Kwa sababu tunasema kwamba midomo huviringa. Kwa hivyo wakati wote uende katika mtihani wako ama utakapokuwa katika sehemu yote ile ulizo kwamba uweze kutambua sifa za irabu zote zile. Kumbuka umbo langu hili ambalo ni umbo jepesi. Ni umbo jepesi na katu utaweza kukotoka wakati kueleza sifa za irabu yoyote ile. Sina la ziada, naamini umeweza kufaidika, naamini umeweza kusaidika katika somo langu hili. Jaribu tena wakati ujao uweze kuhudhuria darasa letu asubuhi na mapema siku ya Jumanne hapo kesho. Sina la ziada, uwe na siku njema. Asante.